Kwa mwaka mmoja sasa, shule ya Chepkurkur ECD Center iliyoko eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma imebaki bila shughuli za kufundisha baada ya shamba la shule hiyo kunyakuliwa na naibu chifu wa eneo hilo, hali ambayo imesababisha watoto wengi kukosa masomo na kubaki nyumbani. Na mwenye aliyeanzisha hii shule alikuwa akiitwa Councillor Jemorion. Juzi tu tunashangaa, tunaona mtu mwingine anakuja hapa na kuspray filamu mmeweza kuangalia. Tukajiuliza kwa nini hii maneno imepatikana hivi. Chief, assistant chief yetu alipokuja, anakuja tena na hesabu ingine ya kusema hii shamba imepatiwa mtu mwingine, kuanzia kwa PC, kwa TC, kwa TO, kwa chief, yeye ni nani? Vile madam chief aliingia mahali hapa, badala ya kutuunganisha na kusikiza maoni ya wananchi, ikawa tena ni kama kutenganisha kiasi. Kisha baada ya muda mfupi, juisi vile bendera imekuwa, bendera ikang'olewa, signpost ikang'olewa. Sasa tukajiuliza, na waling'oa usiku kwa mahali hapa, saa hizi hatuna amani. Kulingana na wenyeji, shule hiyo iliyoanzishwa na jamii mwaka 2016 imefungwa na hivyo kuathiri wanafunzi wengi ambao sasa wanakosa fursa ya elimu. Mama aliyezaa mtoto anahisi uchungu sana iwapo watoto wengine wananawiri kwingine na sisi hapa tunapoteza kisasi kijacho. Wakazi wanaeleza kwamba kutokuwepo kwa shule hiyo kwa mwaka mmoja sasa kumesababisha wanafunzi wengi kukosa elimu na hivyo kuweka nyuma maendeleo ya kijamii. Hata hivyo, ardhi iliyokuwa ikimilikiwa na shule sasa inataja kuvamiwa na watu wenye madaraka, huku wakazi wakitoa wito kwa mamlaka husika kuingilia kati swala hilo. It is not the first place to be grabbed. Ukiona hapo juu kwa hiyo DDI, DDI chief analima hapo, assistant chief. Hiyo mahindi iko hapo, hiyo ni yake. Ukienda mahali panaenda kaiko cattle tip, chief ndiye analima hapo. So kazi ya huyo mama ni kugrab mashamba. It is not that we are afraid. Hata kama ni kwenda kotini, we will go there. I'm saying this. Ile mtu wa kwanza kuwajibika, area assistant chief awe interdicted, followed by area chief awe interdicted. Na waulizwe ni kwa nini wanakuja chokoza wananchi wale wanataka kuondoa ujinga. Naibu kamishna wa Kipsigon Bwana Langa Manjama amewahakikishia wakazi kwamba swala hilo litatatuliwa hivi karibuni, huku akionya kuhusu uwezekano wa maandamano iwapo kilio chao hakitashughulikiwa ndani ya siku saba. Let them return those things. Ile kijana wanasema walitoa hiyo vitu, chifu anajua, assistant chief anajua. Warejeshe bendera, warejeshe amani katika eneo hili, watu wetu wasiumie. That is what we want. Hatuna maneno na tunaomba kwa 7 days or else tunaenda bomoa hata ofisi zao huko. Yeah. We have to go there. Sababu kama wataki amani, what we do? Dishon Amanya, Prime Africa, Alasiri.